Nina furaha kwamba leo tuna wanafunzi idadi kama 52 hivi ambao tulikuwa nao siku ya leo wakiwa wanawasilisha ubunifu wao katika nyanja za biashara. Chuo cha Uhasibu Arusha kimekuwa na kituo atamizi ambacho ni miaka tangu 2018 tunaendesha mafunzo kwa wanafunzi wanavyokuja, wanashauriwa kuja na mawazo yao, na yale mawazo ya kwao wanafundishwa, wanaelekezwa, yanatengenezwa mpaka inafikia kuwa bidhaa kamili. Na kila mwaka, kila wanafunzi wanapokuja, tunaanza na wanafunzi wale wapya kabisa kuwafundisha wanawezaje kuangalia mazingira na kuweza kuja na mawazo bunifu ya kutatua matatizo yaliyoko katika jamii. Inaweza ikawa ni jamii ya chuo, inaweza ikawa ni jamii ya Tanzania, au ikawa hata jamii ya sehemu wanakotoka huko kijijini. Kwa hiyo wanafunzi wanakuja na mawazo tofauti ya kutatua changamoto ambazo ziko katika jamii. Lakini wanavyofanya hivyo sasa, tunawasaidia ili yale mawazo yao bunifu yaweze kwenda na kuwa bidhaa kamili, ili waweze kufanya biashara. Tunajua jinsi ambavyo ajira zina changamoto. Kwa hiyo imekuwa ni desturi au ni utaratibu wa makusudi kabisa kwa Chuo cha Uhasibu Arusha kuwafunza hawa wanafunzi, kuwasaidia namna kuja na mawazo bunifu, na vile vile kuwasaidia mpaka wanafika hatua sasa hivi wengi wana kampuni zao. Kwa kweli sisi tunashukuru. Kwa kweli sisi tunafurahi na tunajivunia. Kwa chuo hili ndio malengo makuu ya chuo, kwamba wanafunzi wajifunze namna ya kuja na bidhaa mbalimbali. Unajua Chuo cha Uhasibu Arusha kila mwanafunzi anajifunza entrepreneurship, namna ya kuanzisha biashara. Hilo ni lazima kwa kila mwanafunzi. Sio wote ambao wanafikia hatua hizi wanaingia kwenye incubator na kuweza kuja na mawazo, lakini tunashukuru kwamba jinsi ambavyo hawa wachache ambavyo wamejifunza mpaka wamefika siku ya leo ambapo tunasema wanahitimu, ni mahafali ya kuhitimu mawazo yao bunifu, kwamba sasa wamehitimisha kwa sababu waliwekwa pamoja wakafundishwa, lakini sasa imefika wakati ambapo wamefikisha ujumbe wao, ambapo unasema wanafanya pitch, wana present, wamefikisha ujumbe wao kwamba hiki ndio ambacho ninachotaka kukifanya. Na wale washindi kwa kweli tunawapongeza sana. Wamekuja na mawazo mazuri kabisa, hata mpaka majaji wakasema kumbe kuna wanafunzi wenye mawazo mazuri. Kwa hiyo kwetu kwa chuo ni furaha, kwetu kwa chuo tunaona kwamba yale malengo na mkakati ambao tunayategemea, ambao tuliyataka, yameshafikiwa. Na tunashukuru kwamba tunafanya sehemu ya kutimiza sera mpya ya elimu. Sera mpya ya elimu imekuja ikatukuta, lakini imekutukuta mahali sahihi. Na sasa hivi ndio tunafanya kwa nguvu kubwa kabisa kuhakikisha kwamba lile lengo ambalo taifa linalitaka, kwamba wanafunzi wao wabunifu, vijana wetu wao wabunifu, tunafurahi kwamba tunaweza kulitimiza na kwa sasa. Kwa hiyo ni lengo letu chuo kuongeza juhudi na kuhakikisha kwamba idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wanaweza wakawa na mawazo mazuri, wakawa na maubunifu, na wakaweza kulelewa mpaka kufikia kwamba ule ubunifu wao umekuwa sasa ni bidhaa na unaweza ukawapa kipato. Na kwa kweli tunashukuru. Tunashukuru pia kwa siku ya leo, kama tulivyokuwa tumeeleza hapo mwanzo, tumepata support kutoka kwa HEET, Higher Education Transformation, ambao wametupa kiasi cha fedha ambacho ni sehemu ya Chuo cha Uhasibu Arusha kilipata huo ufadhili, na kiasi cha pesa kimetumika sasa kusaidia katika kufanya hii kazi ya leo ambayo ilifanyika kwa muda mrefu, lakini mpaka leo hao wanafunzi tunasema wamefikia kwenye mahafali yao ya lile wazo kuonekana sasa linafaa. Lakini sio kwamba ni graduation, kwamba ndio wamemaliza. Huu ndio mwanzo sasa, kwamba nyie mliofikia hapa mawazo yenu yanafaa. Kwa hiyo tunaenda kwenye hatua nyingine sasa ya kuwalea ili yale mawazo yao yakaweze kuwa biashara. Mradi wa HEET unasaidia wanafunzi kukuza vipaji vyao, lakini pia inasaidia wanafunzi kwa ajili ya kupata
kipato au kianzilishi katika biashara. Kama leo tulivyoona wanafunzi mbalimbali takribani 52 waliweza kuongea hapa mbele ya judges kwa kupresent their pitches, lakini baada ya hapo waliweza kuwa awarded zawadi mbalimbali ikiwemo takribani fedha taslimu kuanzia 300,000 mpaka 1,000,000. Na hii yote ni na hii yote ni kutokana na mradi wa HIT ambayo nia yake kubwa ni kwa ajili ya kuwezesha vijana waweze kuwa na ujuzi na ubunifu katika ujasiriamali. Na chuo cha wasibu wa Arusha tukiongozwa na mkuu wa chuo tumeweza kufanya hivyo kwa kuwa na startup center ambayo inawezesha wanafunzi kwa ajili ya kupata uelewa wa ujasiriamali, lakini pia kuongezea uwezo wa kuweza kufanya pitching ndani ya nchi lakini nje ya nchi. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanafunzi wa chuo cha wasibu wa Arusha waliweza kushinda katika mashindano ya mashirika kama UNDP. Kwa kifupi, it was a very good experience. Ilikuwa ni tukio moja zuri sana. Participants walikuwa wamejipanga vizuri. Idea zao zilikuwa pia ni nzuri sana, to be honest. And of course sawa, tulikuwa tuna washindi, lakini tunajua kwamba lazima tupate the best of the best. Ila all the ideas were the best. Kati ya ideas ambazo binafsi nilizipenda and ninawa motivate au niseme I would love to encourage them waendelee nayo ni ideas ya mshindi wa kwanza ambao walikuwa ni Samolen TV, I think. Nilipenda kwa sababu unajua masuala ya entrepreneurship, it's more of practical more than learning. Kwa hiyo watu wanavyoona zaidi watu ni nini walifanya na wakatoboa au wakafanikiwa, encourage wengi kujiengage na their ideas au kufanya their ideas kuzifanya work on their ideas in short. So I loved their idea na encourage sana wa practice kwa ubora wao, kwa sababu itasaidia a lot of young generation ambao wana ideas haswa hapa IAA na ambao wako tayari kwenye incubator itawasaidia waweze kuendeleza ideas zao, kwa sababu they will see, dunia itaona kwamba kuna watu somewhere they have something and they are doing something na wana perform just kwa kupitia hiyo idea yao walionao ya Samolen TV. So ni washukuru sana kwa kweli na ni wa encourage waendelee na idea zao, they had the best. Na kwa wale ambao put some inputs kwenye idea zao zilikuwa ni nzuri, lakini wakiwork on those inputs zitakuwa nzuri zaidi. So kuwa criticized ni jambo zuri kwa sababu litakusaidia uendeleze, urekebishe pale ambapo unakosea na kulifanya liwe bora zaidi kulingana na tatizo ya jamii na jamii kiujumla. So I motivate all of them, wale ambao tuliwarekebisha yafanyie kazi na waendelee na idea zao. They will it's a very good thing na walikuwa na the best ideas I've ever seen.